Leo nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Biashara bwana. Angalia. Zimesalia ine tu, zilikuwa tano hizo hizi kofia zilikuwa tano. Hii moja imeenda. Ba. Eh? Ba. Weba. We, hebu mimi wajua mimi wewe wakati mwingine kama nafanya hesabu zangu, sitakusumbuliwa. Baba, wenzako wameenda kufanya nini huko? Uko ndani nayo? Hii kofia mimi nitafanya. Hebu let me kofia. Finish, sasa umechukua tayari. Unataka kunifanya nini? Una nini? Asaba leo lini leo? Paka sasa janulia nguo za sikukuu, unataka nifanye nini sasa? Yaani hapo ulipo, huna haya tu. Hebu nini? Kwa sababu umeleta pesa zangu. Si, kumenea juice, gisha. Isha sasa tunampa Christmas ni buying ngombe shapa tayari ba. Utangoza ununua nguo mpya mpya. Sikiza, usinifanye mimi nikakasirika. Jana nikupatia pesa kwa nunua suruali. Angalia suruali. Unifanya nini? Suruali nikupatia ukaishoni. Hutaki kuishona. Hii ndio nilikupatia pesa. Si nikupatia 1500 wewe. Sasa fashion ni ba. Okay, angalia. Hii ni 1000, hii ni 2000, hii ni 3000, hii ni 4000, hii ni 5000. Shika mwanangu. Nakoma sana. Sikuwa tena nuru. Maana wewe unataka kutafuta kazi barua huko. Wafanya baba anataka hii Christmas itafiki. Utavaa hizo kuvai, utaki kuvaa shauri. Mwanzo mimi ukitoka hii haki ya Mungu ukitoka TV na user hapa ndani. Usta kununulia nguo, kitoka TV na hiyo. Usitoke hapa. Sasa mwanangu nawe. Na staki. Kwa hiyo mimi nataka nguo siku. Kwa hiyo nataka nguo Christmas. Usa. Haya usa. Haya usa, nataka nije siku kuja usiniote vya hapa ndani. Usankibua. Tende zangu ndani hapa. Mbafu sana. Na nikija ipate na TV haiko tu. Ndio utajua mimi naitwa nani? Pimbi, baba aliyekosaa wewe. Ah, sasa sipati kwa sikukuu. Upati? Upati. Nasema upati.